Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina imani kuwa lugha ya Kiswahili ni nyenzo muhimu katika mapinduzi ya 4 ya viwanda. Hivyo ni vyema lugha hiyo kuwa katika mifumo ya kidijitali ili kuipeleka mbele zaidi lugha ya Kiswahili. Ameyasema hayo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa ufunguzi wa kongamano la 9 la Kiswahili la kimataifa huko ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil. Ndugu washiriki, leo tumekutana hapa tukiwa na dhamira kuu ya kulinda, kuikuza na kuiendeleza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Ni wazi kuwa kila mmoja wetu anafahamu kwamba lugha ya Kiswahili sio tu chombo cha mawasiliano, bali ni urithi, utambulisho, nyenzo ya kupata maarifa na daraja la kuunganisha jamii zetu za ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Ndugu washiriki, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaamini kwamba lugha ya Kiswahili ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Lugha hii inatumika kwa kufundishia, chombo rasmi cha mawasiliano serikalini na katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Katika kipindi cha mapinduzi ya 4 ya viwanda ambayo teknolojia inaongoza katika utafutaji wa maarifa, ni muhimu lugha ya Kiswahili iwe katika mifumo ya kidijitali, tafsiri za kiotomatic, mitandao ya kijamii, programu jalisi na utafiti wa kisayansi. Baada ya kusema hayo machache, sasa kwa heshima kubwa na kwa niaba ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, napenda kutamka rasmi kwa kongamano la 9 la Kiswahili la kimataifa kwa mwaka huu wa 2025 nimelifungua rasmi. Naye Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, amesema kufanyika kwa makongamano kunaibua muonekano mpya, hivyo mbinu mbalimbali zitatumika katika kukikuza Kiswahili ili kiwe na nguvu ya kimaendeleo. Kufanyika kwa makongamano kama haya kumekuwa kukijenga sana, manake kuchochea mijadala, kutengeneza sera na kuibua mwelekeo mpya wa ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Lakini pia inatoa mwelekeo wa mustakabali wa lugha hivi sasa na baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio yetu kwamba majadiliano ambayo yatafanyika hapa yatatoa mapendekezo ambayo yatasaidia sisi serikali na taasisi zetu kuendelea kuimarisha sera, mbinu na mikakati kukuza Kiswahili katika elimu, mawasiliano, biashara, uchumi na nyanja zinginezo za kimataifa. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake ana nafasi ya kuchangia katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatumika si tu kama lugha, bali kinatumika kama nguvu ya maarifa, ubunifu na maendeleo ya nchi yetu. Kwa upande wake, mwenyekiti kutoka Baraza la Kiswahili Bakiza, Dr. Saade Saidi, ameiomba serikali kuendeleza Kiswahili katika masomo ili kujenga uchumi na maarifa kwa vijana kwa lengo la kufaidika na fursa zinazopatikana katika lugha hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la Kiswahili kuwa lugha ya kufundishia limekuwa na mijadala mingi. Kwa mfano, kauli ya UNESCO imesisitiza mara nyingi kwamba elimu bora na endelevu hujengwa juu ya lugha ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, safari ya Kiswahili ni safari ya matumaini. Tuipe lugha ya Kiswahili heshima yake. Tukiweke Kiswahili kwenye science, teknolojia, diplomasia, kwenye uchumi wa dunia na amani. Na tuendelee kusema kuwa kwa sauti moja, Kiswahili ni chombo cha maendeleo, ni kiini cha utu na sauti ya Afrika. Nao baadhi ya washiriki wa kongamano hilo walikuwa na machache ya kusema. Kiswahili kwa kweli kinapanda, kimevuka mipaka ile ambayo tumezoea. Sio Kiswahili, inshallah tuna imani kitakuwa lugha utandawazi, ni lugha endelevu, na jinsi gani tuweza kila sekta, waandishi wa habari, wasomi, wafanyabiashara wa kawaida, wakubwa na wadogo, kitumia Kiswahili kama ilivyokuwa pale zamani lugha franca, basi wana fursa kubwa sana kueneza Kiswahili kuingia katika nyanja zote za kimataifa na kitaifa. Wakati nilipoingia chuo kikuu, nilichagua kozi ya Kiswahili kama kozi yangu,
Na nchini China sasa kuna vyuo vikuu 7 au 8 vinavyofundisha Kiswahili. Kwa hivyo nafikiri Kiswahili kimeeneza sana nchini kwangu. Tangu miaka ya 60 ya karne iliyopita, Kiswahili kinafundishwa katika vyuo 5 au 4 vya Kirusi. Hata tumejaribu kufundisha Kiswahili katika skuli mojawapo. Tunatakia mafanikio mazuri BAKIZA na serikali ya kimapinduzi ya Zanzibar katika kuendeleza urafiki kati ya Urusi na Tanzania, kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kongamano hilo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali, wananchi na wadau wa lugha ya Kiswahili kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo maprofesa na wahadhiri pamoja na wajasiriamali kuonesha biashara zao, ikiwa lengo ni kuhamasisha na kuonesha fursa zinazopatikana katika lugha hiyo. Hivyo ipo haja kwa jamii kukitumia Kiswahili ili kufaidika na fursa hizo. Huku kauli mbiu katika kongamano hilo, tumia Kiswahili kwa mawasiliano kupata taarifa. Amina Omar, Al-Fatah TV Online. Wewe unaenda wapi? Njoo hapa. Nani alikupa ruhusa kwenda skuli? Ushakuwa mjeuri sasa Hapana mama. Umekuwa mjeuri sasa? Sasa nataka ukaoshe vyombo. Go. Kutengana kwa wazazi kunawaweka watoto katika hatari ya udhalilishaji. Ewe mwananchi, ni muhimu kuondoa muhali. Tangazo hili limeletwa kwenu na kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al-Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al-Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al-Fatah TV Online, dira ya umma.